Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri sana. Tuko tayari Bwana kujifunza maneno yako ya uzima. Tunaomba basi ukaseme na maisha yetu. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tufundishe. Nijalie mtumishi wako hekima ya kuzungumza yale tu ambayo Bwana umekusudia kutuzungumza nasi na kutuponya katika kila eneo la maisha yetu katika siku ya leo. Asante maana neno hili ambalo Bwana utakwenda kuzungumza nasi halitarudi bure, bali litaathiri maisha yetu kwa namna chanya. Roho wako Mtakatifu akiendelea kutusaidia kuliishi na kulipa matokeo katika maisha yetu ya kila siku. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaendelea na somo ambalo tumekuwa tunajifunza linaloitwa kuinuka na kuangaza. Kuinuka na kuangaza. Na andiko letu la somo limekuwa ni kitabu kile cha Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa kwanza. Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa kwanza limekuwa ni andiko letu la msingi katika mfululizo wa somo letu la kuinuka na kuangaza. Hii ikiwa ni sehemu ya 3 ya mfululizo wa somo hili. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tulipokuwa tunaanza katika mfululizo wa somo hili, tuliangalia maana kadhaa za neno kuinuka na kuangaza. Lakini pia tukaenda mbali zaidi katika session iliyopita, tukaanza kuangalia maeneo ambayo Mungu humpima mtu kabla ya kuinuliwa na kuangaza. Maeneo ambayo mtu hupimwa na Mungu kabla ya kuinuliwa na kuangaza. Tuliona ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kuona maisha ya watu wake kwenye kila eneo yanapokea uhai na kuendelea vizuri hata kufika katika kiwango cha utukufu mkubwa. Na ni mapenzi ya Mungu mafanikio ya kweli kwenye kila eneo la maisha yetu yaanze na hali zetu za rohoni kabla ya maisha yetu ya mwilini. Na tukaangalia ya kuwa Mungu ameweka kanuni nyingi kwenye neno lake ambazo tunapoamua kuziishi na kuzifanyia kazi ndivyo zinavyoleta ushirikiano na kutupa matokeo mazuri kwenye maisha yetu. Lakini pia tulizungumza jambo la msingi sana kwenye ibada iliyopita. Tukasema hatuwezi kuinuka na kuangaza zaidi ya namna tulivyochagua kuishi sawasawa na kanuni za neno la Mungu kwenye maisha yetu. Hatuwezi kuinuka na kuangaza zaidi ya namna tunavyoishi kama kanuni za neno la Mungu zinavyotuelekeza kwenye maisha yetu. Na tukagundua ya kwamba tunapochagua kuishi katika kanuni za neno la Mungu, tumechagua kutengeneza muunganiko kati yetu, Mungu na mazingira yetu kushirikiana ili kutupa matokeo mazuri tunayotakiwa kuwa nayo. Tunapoishi kama neno linavyoelekeza, tunatengeneza coordination kati ya Mungu, sisi na mazingira yetu kushirikiana ili kuzalisha matokeo ambayo Mungu amekusudia tuwe nayo. Kwa hiyo Mkristo anayetaka kuona madhihirisho ya nguvu za Mungu kwenye maisha yake ni lazima achague kuishi kama neno la Mungu linavyoelekeza kwenye kila eneo la maisha yake. Mwambie jirani yako tuishi humo. Bwana asifiwe. Tukaanza kuangalia sasa maeneo ambayo mtu hujaribiwa au kupimwa na Mungu kabla ya kuinuliwa na kuangaza. Tukaona jambo la kwanza, Mungu huwa anaangalia uaminifu katika mambo madogo. Uaminifu katika mambo madogo. Lakini tukaona jambo la pili ni tabia na maadili. Tabia na maadili. Mungu akitaka kujua kwa kiwango gani una deserve to be promoted
kutoka kwenye level moja na kwenda kwenye level kubwa zaidi ya kimatokeo, iwe ni maisha ya rohoni au ni maisha ya mwilini, atakutazama na kukuangalia kwenye eneo la maadili yako. Na tulizungumza tukasema, watu wengi walioshuka chini au kushindwa mambo mengi kwenye maisha, sio kwamba hawakuwa na uwezo, sio kwamba hawakuwa na akili, ila wengi walishindwa kutengeneza tabia zenye uwezo wa kushikilia hatua zao kwenye safari ya mafanikio yao. Maisha yana tabia ya kumshusha mtu chini asiyeweza kutengeneza tabia zitakazomshikilia kwenye jambo analotaka kuwa na matokeo mazuri kwenye maisha. Kila eneo unalotaka kuwa na matokeo ya kimungu linakutaka kutengeneza aina fulani ya tabia zitakazokushikilia kwenye hilo eneo. Na tuliona mifano mbalimbali ambayo ya watu ambao kushindwa kuwekeza kwenye eneo la tabia na maadili kuliwafanya washindwe kuendelea kuinuka na kuangaza. Tukaona jambo la tatu ni uwezo wetu wa kujizuia. Mungu akitaka kujua kwa kiwango gani tunaweza kuaminiwa kwa hatua kubwa zaidi, tuliona ya kwamba atatazama kwa kiwango gani tuna self control, kwa kiwango gani tuna uwezo wa kujizuia. Na tulizungumza tukasema, kujizuia ni uwezo wa kuchelewesha mwitikio wa hisia zetu kwenye maisha ya kila siku. Kujizuia ni mchakato wa kuzuia au kuchelewesha mwitikio wa hisia. Tukamwona Yusufu, hakuwa Yusufu, tulimuona Daudi, namna ambavyo alipata nafasi ya kumuua mfalme Sauli, na watu waliokuwa nao wanajeshi wakamwonyesha ya kwamba Mungu amejibu maombi yako, yule adui uliyekuwa unamtafuta si ndio huyu sasa? Biblia inasema Daudi akajizuia, akasema, la hasha, siwezi inua mkono wangu kumuua masihi wa Bwana. Mungu alipokuwa anaendelea kumtazama, akagundua huyu bwana ana self control, anastahili kwenda mbali zaidi. Na tuliangalia mifano mingi ambayo tukiendelea kuishi na kuifanyia kazi, kuna mahali itatupeleka. Eneo la 4 ambalo tutalitazama tena leo, ambalo Mungu anatazama kumjua mtu kwa kiwango gani anaweza kuaminiwa kwa nafasi kubwa zaidi, linaitwa imani. Imani. Angalia kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari wa 1 mpaka mstari wa 3. Mwanzo 22 mstari wa 1 mpaka mstari ule wa 3. Imani ni eneo mojawapo ambalo Mungu anapotaka kujiridhisha kama unastahili kupewa hatua zaidi kwenye eneo fulani, atakutazama kwa kiwango gani unamwamini. Mwanzo 22:1 mpaka 3, Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, na Isaka mwanaye akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Biblia inaeleza ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu alipotaka kumwamini Ibrahimu kwa viwango vikubwa zaidi, alilazimika kumjaribu, kumpima kwenye eneo la imani yake, kwa kiwango gani ana uwezo wa kumwamini na kumtii Mungu katika eneo ambalo alimngoja Bwana kwa muda mrefu. Biblia inasema Mungu akamwambia, chukua mwanao, tena sio mwanao, anamalizia, umpendaye. Unajua ni nini?
mara zote Mungu anapotaka vitu kutoka kwenye maisha yetu, huwa anataka vitu vyenye thamani kwenye mioyo yetu. Mungu anapotaka vitu kutoka kwetu, huwa anataka tumpe vitu vyenye thamani ndani ya mioyo yetu. Anamwambia, nipe mwanao, tena mtoto wako umpendaye. Biblia inasema asubuhi na mapema Ibrahimu akaondoka pamoja na Isaka, na Isaka akachukua kuni ambazo wataenda nazo kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Nimeandika hapa nikasema, jaribio la imani hulenga kudhihirisha ukweli wa mioyo yetu kuhusu namna gani tunavyomtegemea Mungu. Jaribio la imani mara zote hulenga kudhihirisha ukweli wa mioyo yetu kuhusu namna gani tunavyomtegemea Mungu. Mungu anapotaka kutupima kwenye eneo la imani, mara nyingi huwa anatugusa kwenye maeneo ambayo yatadhihirisha ukweli wa mioyo yetu, kwa kiwango gani tunamtegemea Mungu. Nilipokuwa nasoma maandiko, niligundua ya kwamba kitendo cha Ibrahimu kuambiwa na Mungu kumtoa Isaka awe sadaka ya kuteketezwa lilikuwa ni jaribio la imani. Lilikuwa ni jaribio la imani. Naomba uangalie ile jambo kwenye Waebrania 11 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Waebrania 11 mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Biblia inasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, nisikia neno kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa. Kumbe yale maelekezo aliyokuwa anapewa lilikuwa ni jaribio la imani. Mara nyingi Mungu anapotupa maelekezo kwenye neno lake kupitia mafundisho, nia yake ni kutaka kujaribu imani iliyoko ndani yetu, na pale tunapochukua hatua ya kufanya kama alivyosema, hapo ndipo matokeo huanza kuonekana. Biblia inasema hivyo, Waebrania 11:17 mpaka 19. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Maana yake akafaulu jaribio. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtolea mwanawe mzaliwa wa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Biblia inasema katika jaribio la Ibrahimu kujaribiwa na Mungu kwa habari ya eneo la imani, alikuwa na imani kwa kiwango ambacho alijua hata kama Mungu amemtaka Isaka nimtoe, hata kama akifa, Mungu anao uwezo wa kumrudisha tena kwenye uhai. Mungu anao uwezo wa kumrudisha tena kwenye uhai. Mungu akitaka kuangalia kwa kiwango gani anaweza akakuamini kwa mambo makubwa zaidi, ataangalia kiwango cha ukuaji wa imani ndani yako. Naomba niwaambie jambo jingine wanangu litakalo wasaidia. Mungu huwa hafanyi kazi na watu wenye moyo wa hofu. Mungu hafanyi kazi na watu wenye moyo wa hofu. Mungu hafanyi kazi na watu wenye moyo wa hofu. Iko hivi, hofu sio matokeo ya ukubwa wa changamoto inayokukabili. Hofu ni matokeo ya kiwango kidogo cha ufahamu ulio nao kuhusu Mungu wako. Hofu sio matokeo ya ukubwa wa nini? Wa changamoto inayokukabili. Hofu ni matokeo ya kiwango kidogo cha ufahamu ulionao kuhusu Mungu wako. Mambo mengi unayoyaogopa kwenye maisha yako hayana ukubwa ule unaousema,
ila ni ufahamu wako umeakuza na kuyafanya yatukuke kwenye maisha yako zaidi ya uhalisia wake. Ndio mambo mengi unayoyaogopa kwenye maisha yako hayana ukubwa huo ambao unausema, ila kiwango cha ufahamu wako kuhusu Mungu ndicho kimeamua kukuza tatizo zaidi ya uhalisia wake. Mungu huwa hafanyi kazi na watu wenye hofu na mashaka. Akajaribiwa Ibrahimu katika eneo la imani yake, naye akafaulu mtihani huo. Naomba nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Mkristo mwenye uhaba wa imani hawezi kushinda vita za maisha. Mkristo mwenye uhaba wa imani hawezi kushinda vita za maisha. Ndio, Mkristo mwenye uhaba wa imani hawezi kushinda vita ya maisha. Naomba pia uandike jambo hili litakalo kusaidia. Mungu anapotaka kukuza imani yetu hupunguza tunachokitegemea ili kutuongezea imani ya kumtegemea. Takueleza. Mungu anapotaka kukuza imani yetu hupunguza tunachokitegemea ili kutuongezea imani ya kumtegemea. Mungu anapotaka kukuza imani ndani yetu hupunguza tunayoyategemea ili kuongeza imani ya kumtegemea. Na kwa lugha rahisi, kuna vitu ambavyo wanadamu wana utaratibu wa kuvitegemea kwenye maisha. Ili Mungu akuze imani ndani yetu, wakati mwingine huwa anaviondoa vitu vinavyoonekana ili tumwamini yeye asiyeonekana. Imani haina uhusiano na kile ambacho milango yako mitano ya fahamu inaona. Imani ina uhusiano na kile ambacho umeamini ndani ya moyo wako Mungu anaweza kufanya. Naomba tuangalie kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 7. Hatutasoma, nitakuelezea tu. Waamuzi sura ile ya 7. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 7 utaona pale habari za Gideoni, wakati ambapo Mungu anamtuma ili aweze kwenda kuwa mwamuzi na kwenda kupigana na maadui wa Israeli. Biblia inasema hivi, alipokuwa anaenda kwenye ile vita, jeshi lilikuwa na watu maelfu. Mungu akamwambia, watu hao ni wengi sana. Alafu akaanza kuwapunguza taratibu. Kutoka kwenye wanajeshi maelfu, Mungu aliwapunguza mpaka kubaki wanajeshi 300. Unajua ni nini? Mungu alitaka kuondoa macho ya Gideoni katika kuamini kwenye wingi wa jeshi alilonalo, na moyo wake kuamini katika uwezo wa Mungu wa kumsaidia kwenye vita anayokwenda kupigana. Ni rahisi sana kuwa na ujasiri wakati ambapo unahisi una kila rasilimali unayoihitaji ili kufanikisha mambo yako, lakini inataka sana imani na kumwangalia Mungu unapogundua ulichonacho hakitoshi, ila msaada wa Mungu unaweza kukamilisha. Mungu anapotaka kukuza imani, kuna wakati anapunguza yale tunayoyategemea ili kuongeza imani ndani yetu ya kumtegemea. Na iko hivi, Mungu akitaka kupata nafasi anayostahili ndani ya moyo wako, atahakikisha anashughulika na kila kinachochukua nafasi yake kwenye moyo wako. Mungu akitaka kupata nafasi na heshima anayostahili ndani ya moyo wako, atapambana na kuhakikisha anashughulika na kila kinachochukua nafasi yake
ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu wa imani, ni muhimu zaidi kumtegemea Mungu kuliko kutegemea mazingira, rasilimali au chochote ambacho unafikiri uwepo wake unaweza ukakupa msaada. Niliwahi kuwashuhudia hapa wakati fulani nilipokuwa nimemaliza chuo. Nilipokuwa ninahitaji kupata kazi, niliamini kwamba nitapata kwa sababu nilikuwa na watu wengi sana kwenye mifumo na kwenye maeneo mbalimbali. Lakini jambo la ajabu, Mungu alipotaka kunifundisha kumtegemea, watu ambao walikuwa na uwezo wa kunisaidia, hakuna hata mmoja aliyenisaidia. Yaani wanaweza na waliwasaidia wengine, lakini ilipokuja kwangu, Mungu aliwazuia wasinisaidie. Nikagundua ya kwamba lile andiko la Daudi lina maana. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Alafu anasema msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wakristo wengi mnajinasibu kwa maneno ya nje ya kwamba mnamtegemea Mungu, lakini ukweli wa mioyo ya ndani, hamna imani katika Mungu. Mna imani katika watu, mna imani katika fedha, mna imani katika wingi wa rasilimali zilizopo. Mungu anataka tumtegemee yeye, kwa sababu katika mtaji wa imani ndipo ambapo tunaweza kwenda mahali ambapo msaada mwingine wowote hauwezi kutufikisha. Kitu Mungu alichokifanya nilipoamua kumtegemea, sikuwahi kuhangaika tena kwa habari ya eneo la kazi, kwa sababu kila nilipokuwa nikienda alikuwa akinifungulia milango ambayo wengine wasingeweza. Naomba niwaambie watu wa Mungu, Mungu akitaka kukuinua kwenye eneo lolote la maisha yako, moja ya eneo atakalo kutazama na kukuangalia ni eneo la imani yako. Kwa kiwango gani unamtumaini Mungu kuliko msaada mwingine kutokea mahali popote? Na ndiyo maana naomba niwaombe hata wazazi wenye watoto mlioko hapa na wale ambao wananifuatilia kwa njia ya TV na njia ya redio na mitandao ya kijamii. Ni vizuri sana tuwafundishe watoto wetu ya kwamba kinachoyafanya maisha yao yaendelee sio uwepo wetu, ila ni msaada wa Mungu pamoja nasi kwenye maisha yao. Na ndiyo maana wakina Delight wameshajifunza na wamezoea ya kwamba kila wakati wakija wakihitaji jambo hata kama liko ndani ya uwezo kulifanya, nimekuwa nawaambia ngojeni nikamuombe Mungu, akinipatia nitawapa. Kwa hiyo mara nyingi siku hizi akisema jambo na akiwa anahitaji, ananiambia baba, Yesu bado hajakupa lile ambalo uliomba, lakini si atakupa Namwambia hakika ni mwaminifu katika yote aliyoyasema, atanipa mwanangu, na akinipa nitakupa. Nini naingiza ndani yao? Ya kwamba mkiona maisha yanaendelea, sio kwa sababu zipo, sio kwa sababu tuna uwezo, sio kwa sababu mimi na mama yenu tunazo, ila ni kwa sababu yuko Mungu anayetusaidia kwenye maisha ya kila siku. Usipofanya hivyo, siku ambapo hautakuwepo duniani, watahisi dunia imebadilika, kumbe ni ile ile na watu ni wale wale, ila wao ndio walichelewa kubadilika. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tumesema Mungu anapotaka kukuza imani ndani yetu, huwa anaondoa vile tunavyovitegemea ili kujenga imani ya kumtegemea. Nimeandika hapo jambo jingine pia litakalo kusaidia. Mungu hupunguza msaada wa kibinadamu ili kukuza utegemezi wa kiungu kwenye maisha yetu. Mungu ana utaratibu wa kupunguza msaada wa kibinadamu ili kukuza utegemezi wa kiungu kwenye maisha yetu. Utaandika pia Wafalme wa kwanza 17. Utasoma yote kwa wakati wako, kwa ajili ya muda nitakuelezea. Wafalme wa kwanza 17. Tunasoma habari ya mwanamke mmoja
ambaye Eliya alienda kwake, na mwanamke huyu alikuwa na unga na mafuta kidogo, ambapo kimsingi alipomweleza Eliya alimwambia ya kwamba ninasubiri nile hichi ambacho ninacho ili nikafe. Yaani yule mama anamwambia Eliya, umekuja mahali hapa kuniomba chakula, mimi nina mkate na unga kidogo na mafuta, na najua nicho chakula pekee kilichobaki, nataka niende nikale na mwanangu nikafe. Mungu alipomtuma Eliya kwake, alimtuma ili kupima imani yake, kumwondoa kwenye utegemezi wa alichonacho na kuanza kutegemea msaada wa Mungu kumvusha kwenye changamoto alionayo. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana Biblia inasema hivi, Eliya akamwambia, sikiliza, usiogope. Jambo hapo, the issue is, wewe nipe mimi kwanza nile, na lile kapu la unga halitaisha, na yale mafuta hayatakauka. Mungu alipokuwa analifanya hilo, alikuwa tayari kuongeza chakula, lakini ilikuwa lazima apime kiwango cha imani. Kwa namna gani huyu mama ataamini utegemezi wa kiungu kuliko kuamini rasilimali alizonazo kama sababu ya kuishi. Ndio maana mara nyingi wanawaambia watu wanafikiri kwenye haya maisha kinachowafanya waishi ni mishahara walionayo. Wakikaa chini na kufanya tathmini ya uhakika, utagundua ya kwamba kwenye maisha Mungu amekusaidia kufanya mambo makubwa kuliko kipato unachokipata kwenye maisha yako ya kila siku. Alipotaka kuachilia ongezeko, kumwinua huyu mama kutoka kwenye hali ya kukosa chakula na kumuingiza kwenye maisha ya utele, alilazimika kutaka kupunguza anachokitegemea ili kuufundisha moyo wake kumtegemea Mungu zaidi. Lilikuwa ni jaribio la imani, kwa kiwango gani moyo wake utamwamini Mungu kwenye kile anachokipitia. Tunaenda pamoja Tunaenda pamoja Aha. Na nilipenda jambo zuri zaidi wakati nasoma hiyo Wafalme wa kwanza 17, nikagundua ya kwamba kwenye ule muujiza Mungu hakumwongezea yule mwanamke kwanza chakula, ila alimuomba akitumie kile kidogo alichokuwa nacho kwa imani. Mungu hakumwongezea kwanza mwanamke yule chakula, ila alimuomba akitumie kile kidogo alicho nacho kwa imani. Tunaenda pamoja Tunaenda pamoja Ni jambo la msingi sana, na Mungu anapotaka kutufundisha imani kama eneo muhimu ambalo tunapokuwa litatusaidia yeye kutuamini kwa mambo makubwa zaidi, wakati mwingine huwa anaruhusu uwepo wa changamoto fulani kujitokeza kwenye maisha yetu, ambazo zitatusaidia kutujenga na kutusaidia kumwamini yeye zaidi. Mara nyingi Wakristo wavivu huwa wanadhani na kufikiri ya kwamba uwepo wa changamoto kwenye maisha umelenga tu kuwaua. Naomba nikwambie, changamoto ni shule ya Mungu ambayo inaweza kumuinua mtu na kumjenga kumwamini Mungu zaidi kuliko wakati ambapo maisha yake yalikuwa salama. Changamoto ni shule ya Mungu ambayo inaweza kutumika kumjenga mtu vizuri, kumwamini Mungu na kumjua Mungu zaidi kuliko vile alivyomfahamu mwanzo. Ni wavivu pekee ambao huwa wanafikiri kila ujio wa changamoto umelenga kuharibu maisha yao. Ni Wakristo wavivu pekee wa kufikiri changamoto ni shule ya Mungu ambayo inaweza kutumika kutukuza katika eneo la imani na kumwamini Mungu zaidi. Kwa taarifa yako, majina yote ya Mungu unayoyajua, Jehova na ni nani, yote unayoyasemaga kwenye maombi, kwenye nyimbo na kwenye kila kitu, ni majina yaliyotokana na changamoto walizopitia watu kwenye maisha na wakauona mkono wa Mungu katika uzoefu ambao hawakuwahi kumjua kwanza. Majina mengi ya Mungu unayosikia, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova nani, ni majina ambayo watu walimjua Mungu baada ya kupita kwenye vipindi na nyakati fulani ambazo zilimfanya Mungu kudhihirika kwenye maisha yao
katika namna ambayo hawakuwahi kumjua hapo kwanza. Na ni wito wangu, changamoto yoyote utakayoipitia kwenye safari ya maisha, maana utakutana nazo, na maisha bila changamoto hayana ladha. Tunaenda pamoja? Uwe unaiambia nafsi yako ya kwamba nitakapokuwa nikimalizana na safari ya jambo hili, nitakuwa nimeongezeka katika kumjua Mungu kuliko vile nilivyomfahamu hapo zamani. Ni jambo la msingi sana kuelewa na kufanikiwa. Nimeandika hapa nikasema, hatua mpya hualika changamoto mpya zitakazolenga kukujenga na kukukuza imani yako. Kila hatua mpya unayoichukua huambatana na majaribio mapya. Majaribio hayaji kukuangusha, bali kukuunda, kukujenga, kukuinua katika kiwango kipya cha imani. Kila hatua mpya unayoichukua itaalika changamoto mpya kwenye maisha yako. Kila hatua mpya unayoiendea itaalika changamoto mpya kwenye maisha yako. Lakini changamoto hizi huwa zina lengo la kukujenga, kukutengeneza, kukuza imani yako, kumtegemea Mungu na kumjua zaidi kuliko ulivyomjua zamani. Inawezekana nia ya adui ni kuharibu maisha yako, lakini ufundishe moyo wako ya kwamba adui, umekosea. Nitakapokuwa nikivuka, nitavuka nikiwa mtu mwingine tofauti na vile nilivyokuwa wakati nikiwa naanza. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu? New level, new devil. Mwambie mwenzako, new level, new devil. Aliwahi kusema TD Jakes, new level, new devil. Kila kiwango kipya kinaleta shetani mpya. Ni muhimu kufahamu hilo. Nimeandika hapa pia nikasema, hatua mpya hualika changamoto mpya, na changamoto hizo ndizo shule ya imani. Hatua mpya hualika changamoto mpya, na changamoto hizo ndizo shule ya imani. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kila changamoto unayoipitia huwa inakujenga kuwa aina fulani ya mtu, inatengeneza aina fulani ya tabia ndani yako, ili wakati unapovuka na kumaliza, kuna kitu kinakuwa kimeongezeka ndani yako. Na naomba nikwambie, kila mtu katika maisha ana changamoto zake, ni vile tu huwa hawatuambii. Mimi ninazo za kwangu. Mwambie jirani yako, hata mchungaji anazo za kwake. Mwambie, hata wewe najua unazo za kwako. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza, wala usije ukafikiri wewe ni wa kipekee mno tofauti na wengine, ila hakikisha unapovuka na kumaliza, zinakuwa zimekutengeneza, zimekuongezea thamani, zimekufanya kuwa mtu tofauti na vile ulivyokuwa kwanza, na mwisho wa siku zijenge imani ndani yako. Utaona Yakobo sura ile ya kwanza, Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 4. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Anasema hesabuni kwamba ni furaha mnapoangukia kwenye changamoto mbalimbali. Kwa nini? Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Anasema hivi, mnapopita kwenye changamoto, si tu zile changamoto zinakuwa ni sababu ya huzuni kwenye maisha, lakini pia zinatengeneza kitu ndani yenu. Anasema kimojawapo kinaitwa uvumilivu. Alafu anasema, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu, bila kupungukiwa na neno. Lakini naomba nikwambie jambo jingine litakalo kusaidia katika eneo la imani na uhusiano wake na changamoto, kama eneo mojawapo ambalo Mungu atakupima nalo. Huwezi kujifunza zaidi ikiwa hatupendi kukutana na mambo magumu kwenye maisha yetu ya kila siku. Hatuwezi kujifunza zaidi, ndilo jambo litakusaidia. Hatuwezi kujifunza zaidi, hatuwezi kujua mambo mengi zaidi ikiwa hatupendi kukutana na mambo magumu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ikiwa haupendi kukutana na mambo magumu yanayohitaji akili, yanayohitaji ufahamu, yanayohitaji kujiongezea kumjua Mungu, yanayohitaji kuomba zaidi, yanayohitaji kukutengeneza aina fulani ya mtu rohoni, hauwezi kukua zaidi.
Hatuwezi kujifunza zaidi ikiwa hatupendi kukutana na mambo magumu kwenye maisha yetu ya kila siku. Na naomba niwaambie jambo. Mwisho wa kila shule ya imani kuna jambo jema ambalo limekusudiwa kwa ajili yetu. Mwisho wa kila shule ya imani, andike hilo jambo nikusaidie hapo. Mwisho wa kila shule ya imani umekusudia. Mwisho wa kila shule ya imani kuna jambo jema ambalo limekusudiwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo unapopita kwenye vipindi fulani vigumu, unapopita kwenye nyakati fulani zinazojenga imani, kwenye mwisho wa kila shule ya imani kuna jambo jema ambalo limekusudiwa na Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo naomba nikwambie jambo hili litakalokusaidia. Unapopita kwenye nyakati ngumu, usimuulize Mungu kwa nini ninapitia haya. Muulize Mungu, unataka nijifunze nini baada ya kumaliza mambo haya? Nisikia nilichokisema? Kila unapopita kwenye nyakati ngumu, usimuulize Mungu kwa nini ninapitia haya. Muulize Mungu, unataka nijifunze nini baada ya kumaliza safari ya mambo haya yote? Unataka nijifunze nini? Unataka nijifunze nini? Imani ni moja ya hitaji ambalo Mungu analitazama anapotaka kumuinua mtu kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, kuachilia zaidi ya vile alivyokuwa. Lakini ili imani iweze kukua, ni lazima ipitishwe kwenye mazingira fulani yatakayosaidia kumwamini Mungu zaidi kuliko uhalisia wa kile unachokiona kwenye mazingira yako. Tunaenda pamoja wanangu? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo kwa lugha rahisi najaribu kusema nini? Tumesema unapopita kwenye nyakati ngumu zinakuza imani. Kwa hiyo jambo la msingi, usimuulize Mungu kwa nini ninapitia haya, ila Mungu, unataka nijifunze nini? Tunaweza tusielewe sababu, lakini bado tunaweza kujifunza somo katika yale tunayopitia. Narudia tena, tunaweza tusielewe sababu ya kwa nini tunapitia tunayopitia, ila tunaweza kujifunza somo katika yale tunayopitia kwenye maisha yetu. Tunaweza tusielewe sababu kwa nini tunapitia changamoto au hali tunazokabiliana nazo kwenye maisha ya kila siku, lakini bado kuna somo tunaweza kujifunza likatusaidia hata kama hatujui kwa nini tunapitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utaona kwenye kitabu kile cha Ayubu 42 na mstari ule wa 5. Ayubu 42 na mstari wa 5. Ayubu sura ile ya 42. Ayubu 42 na mstari wa 5. Biblia inasema hivi: nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Ayubu anasema, nilikuwa nafikiri nimekujua, nilikusikia habari zako, ila katika mateso, katika changamoto, katika yote niliyoyapitia, sijajua kwa nini ilikuwa hivyo, ila haijaniacha patupu. Kuna somo nimejifunza katika yale niliyoyapitia. Ayubu alikuwa hajui kinachoendelea mashindano ya Mungu na shetani kule mbinguni kwa ajili yake, unaelewa eh? Lakini anasema, baada ya safari hii yote nimejifunza kukutegemea. Baada ya safari hii yote watu waliniacha na kunikabaki mwenyewe, nimejifunza kuambatana na wewe, ya kwamba watu watakapokwenda mbali nami, wewe ukibaki pamoja na mimi, maisha yangu bado yako salama. Anasema, nilikuwa nimesikia habari zako, ila sasa nimejifunza. Hakujua kwa nini aliyapitia aliyoyapitia, ila anasema hayakuniacha nilivyo. Kuna somo ambalo limenisaidia kwenye maisha yangu. Imani inaweza kukupitisha kwenye vipimo vinavyotaka kujenga ukuaji wa ufahamu wa Mungu ndani yako, na unaweza usielewe kwa nini unapitia, ila hakikisha unaelewa nini ambacho Mungu alitaka ujifunze kwenye jambo ulilopitia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu eh?
Tunaenda pamoja kanisa la Bwana Kwa hiyo najaribu kusema nini? Nimeandika hapa nikasema, usishangae changamoto mpya unapochukua hatua mpya. Tambua kwamba upo kwenye darasa la imani ya kiwango kipya. Usishangae changamoto mpya unapochukua hatua mpya. Tambua kwamba upo kwenye darasa la imani ya kiwango kipya. Mungu kabla hajakuamini kwa kikubwa zaidi, kwa hatua kubwa zaidi, ni lazima apime kiwango cha imani yako. Kwa kiwango gani unamtumaini? Kwa kiwango gani unamtegemea? Akijiridhisha katika hilo eneo, ndipo anaweza kukutoa na kukupeleka hatua bora zaidi. Ni kama ambavyo kila hatua katika mfumo wa elimu wa kawaida, ili mtu avuke kwenda hatua nyingine, ni lazima kwenye mitihani lazima aifanye, si ndio Si ndio Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kila hatua mpya unayotaka kuiendea itahitaji upimwe kwenye baadhi ya maeneo, na eneo mojawapo ni imani. Na hatuwezi kujua kiwango cha imani yako mpaka umekutana na changamoto zinazotishia maisha yako, au Mungu amekupa maelekezo yanayozidi akili na ufahamu wako. Hauwezi kujua kiwango cha imani yako mpaka umepitia kwenye changamoto zinazotishia maisha yako, au Mungu ameachilia maelekezo ambayo yako zaidi ya akili au ufahamu wako. Jambo lingine la ngapi ambalo Mungu anapima? La 5. Mungu kabla hajatuinua au kutufanikisha katika maisha ya rohoni au maisha ya mwilini, eneo la 5 katika kuinuka na kuangaza ambalo lazima ampime mtu na kumwangalia ni utii wetu kwa mamlaka zilizo juu yetu. Utii wetu kwa mamlaka zilizo juu yetu. Naomba nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Utii si ishara ya udhaifu, bali ni darasa la maandalizi ya ukuu. Utii si ishara ya udhaifu, bali ni darasa la maandalizi ya ukuu. Mungu hata kuweka kwenye nafasi ambayo wengine watakuamini kukusikiliza, mpaka amejiridhisha vya kutosha kwenye nafasi aliyokuweka juu ya watu wengine wanaoweza kukupa maelekezo. Mungu hata kuamini kukuweka kwenye nafasi ya juu zaidi ambayo watu wengine watakuwa wanakusikiliza, mpaka amekuweka kwenye nafasi ambayo una watu wengine juu yao wanaokupa maelekezo ambayo unahitaji kuyasikiliza na kuyafanyia kazi. Na yeyote anayekimbia mchakato wa kukaa chini ya watu wenye mamlaka kuliko yeye, anakimbia maandalizi yaliyokusudia kumwandaa kwenye nyakati anazotakiwa kuwa yeye. Yeyote anayekimbia mchakato wa watu ambao Mungu amemweka juu yake kuwa na mamlaka na sauti kwake, anakimbia mchakato wa maandalizi wenye nia ya kumwandaa ili kesho aweze kuwa yeye kwenye nafasi walizopo wengine. Ukimuona Samueli ni lazima ujue ya kwamba kuna Eli, na ukimuona Elisha lazima ujue ya kwamba kuna Eliya, na ukimuona Petro lazima ujue kwamba kuna Yesu, na ukimuona Paulo lazima ujue kwamba kuna Gamalieli. Mungu anapotaka kukuamini zaidi, huwa lazima atakuweka kwenye nafasi ambayo panakuwa na mtu mwingine juu yako ambaye anakuwa ana sauti kuliko wewe, alafu anakuangalia kwa kiwango gani unaweza kuwa mtii.
jambo la msingi sana, ni jambo la muhimu sana. Utaona kwenye Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 1 mpaka wa 6. Samueli wa pili 15 mstari wa 1 mpaka wa 6. Biblia inaeleza hapo kwa habari ya Absalomu, namna ambavyo alikuwa anaitaka nafasi ya uongozi ya baba yake Daudi. Baba alimweka kwenye nafasi ya kuwa moja ya maaskari wake. Ikafika wakati akaingiwa na tamaa, akaanza kufanya majaribio kadhaa ya kutaka kumwondoa Daudi kwenye nafasi ya ufalme. Asijua ya kwamba Mungu kabla hajamwamini mtu kwa nafasi ya juu zaidi, atamtazama na kumwangalia uaminifu na unyenyekevu wake kwenye nafasi aliyowekwa. Biblia inasema ikafika wakati, kwenye hiyo habari ukisoma hapo wa Samueli wa pili 15:1 mpaka 6, Absalomu akawa anakwenda kwenye njia panda ya lango ambalo linaenda ikulu. Akawa anaamka asubuhi na mapema, anaongea na watu waliokuwa wanataka kwenda kuonana na mfalme. Anawaeleza ya kwamba mimi naweza kuwasaidia, mkienda kwa baba hakuna mtu aliyeandaliwa ili kuwasaidia. Anajaribu kuharibu picha ya Daudi kwa watu wanaowaongoza, ili ateke mioyo yao na wawe na imani kwao. Alipokuwa akiendelea akifanya hilo jambo, alikuwa anaona ni kama anafanikiwa. Biblia inasema mioyo ya Waisraeli ikaanza kuambatana naye, lakini hakujua ya kwamba kile kilikuwa ni kipimo. Moyo usipoweza kujifunza unyenyekevu na utii na kuheshimu watu waliowekwa juu yako, Mungu hawezi kukuamini kwa nafasi kubwa zilizo mbele yako. Hawezi. Kwa hiyo alikuwa anajua anadili na baba, asijue ya kwamba alikuwa kwenye mtihani ambao Mungu anamtazama na kumwangalia. Kwa sababu alishindwa na kufeli hilo jaribio, mpaka wakati wake ulipofika alikufa vibaya. Mwambie mwenzako alikufa vibaya. Alafu kilichotokea, wala ile nafasi hakuipata. Naomba niwaambie wanangu, ninajua Mungu anawaandaa kila mmoja katika eneo lake kuja kuwa watu wakuu sana katika siku zijazo mbeleni. Jifunzeni unyenyekevu. Jifunzeni kuheshimu nafasi na watu ambao Mungu amewaweka juu yenu. Hakuna mtu anayeweza kuinuka zaidi ya kiwango cha unyenyekevu katika kuheshimu Mungu na kuheshimu watu ambao Mungu amewaweka juu yao. Nakumbuka miaka fulani nyuma, mchungaji wangu aliwahi kuniambia, akaniambia, kijana wangu, ukiendelea hivi utafika mbali. Akaniambia hivi, nimewaona watu wengi waliokuwa na huduma nzuri, watu ambao Mungu aliwatia mafuta na alikusudia kufanya nao mambo makubwa, lakini kwa sababu ya kukosa unyenyekevu na kushindwa kuheshimu neema waliobeba wachungaji au watumishi ambao Mungu aliwaweka chini yao, wakahisi wana uwezo kuliko wao na kuanza kufanya vita nao. Aliniambia hivi, walionekana wanaenda lakini hawakufika mbali. Kwa nini? Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa thawabu wanyenyekevu. Mungu akitaka akuamini kwa nafasi kubwa zaidi, iwe ni kwenye huduma za kiroho au kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, moja ya kitu atakachokiangalia ni ule moyo wako wa unyenyekevu kwa mamlaka iliyowekwa juu yako. Naomba niwaambie kitu kingine wanangu, kiburi hakijawahi kumwacha mtu salama. Kiburi hakijawahi kumwacha mtu salama. Kama kiliweza kumuondoa shetani mbinguni, kinashindwa nini kukuondoa wewe kwenye fursa ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yako? Siku moja nilikuwa naongea na Dr. Prey, aliniambia kitu ambacho kimenikaa mpaka leo, ya kwamba kila wakati Mungu anapoona kiburi ndani ya moyo wa mtu huwa kinamkumbusha shetani mbinguni. Yaani Mungu anapoona kiburi ndani yako kinamkumbushaga shetani mbinguni. Kwa hiyo hawezi akakuacha salama. Kama kiliweza kumuondoa shetani kwenye nafasi yake mbinguni,
Kinashindwa nini kukuondoa wewe kwenye Edeni ambayo Mungu amekuweka kwa ajili yake? Na niwaambie kitu, ukiweza kushinda moyo wa kiburi, umeweza kushinda kila aina ya vita kwenye maisha. Kila aina ya vita kwenye maisha. Absalom akapoteza ile nafasi kwa sababu alishindwa kuheshimu mamlaka iliyokuwa imewekwa. Naomba tuangalie Hesabu 16 mstari wa 1 mpaka wa 4 na mstari wa 12 wa 15. Hesabu 16 mstari wa 1 mpaka wa 4 na mstari wa 12 mpaka wa 15. Biblia inasema, basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni 2, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika, mstari wa 3, kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? 4, Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Nisikilize kwanza hapo, tutulie. Biblia inaeleza kwa habari ya Kora, Dathan na watu 200 wenye uwezo waliokuwa ni viongozi juu ya Israeli. Waliamua kujikusanya, wakaamua kusimama kinyume cha Musa. Safari inaendelea kwenda kwenye nchi ya ahadi. Mungu amewapa nafasi ya kuwa Walawi. Kora alikuwa ni sehemu ya Walawi, alikuwa anatumika kama kiongozi kwenye nyumba ya Mungu na kwenye kusanyiko la watu wa Mungu, lakini moyo wake haukuridhika, akaitamani nafasi ya Musa, akaanza kushawishi na watu wengine walioonekana wana uwezo ili wasimame kinyume na Musa kwenye nafasi aliyokuwepo. Wasijua ya kwamba Mungu anapomweka mtu kwenye nafasi ili aende zaidi, atajiridhisha kwenye kiwango cha unyenyekevu wake. Biblia inasema Kora, Dathan pamoja na wazee wengine waliokuwa na uwezo, watu wenye influence katikati ya taifa la Israeli, wakaamua kusimama kinyume cha Musa. Wakaanza kumwambia Musa, unafikiri Mungu waga anasemaga na wewe tu? Unafikiri mtakatifu katikati ya Israeli wote ni wewe tu? Unadhani Mungu hawezi kuzungumza na sisi? Sisi ni kama wewe tu. Biblia inasema Musa aliposikia akaogopa, akainama chini, akamwambia Mungu, imekuwaje? Mstari wa 12 tuanzie hapo. Anasema hivi, kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi. Biblia inasema hivi, Musa akatuma watu wakawaite wakina Kora na Dathani. Baada ya kusema hayo maneno, Biblia inasema wale jamaa wakamjibu Musa kwa jeuri, hatuji sisi. Mstari wa 13, je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Wanamwambia Musa, unafikiri wewe ni nani hata unataka kuwa mkuu juu yetu? Wakisahau ya kuwa Musa alikuwa anaendelea na maisha yake jangwani. Ni Mungu aliyemtokea na kumchukua akamrudisha ili kuwatoa Israeli katika utumwa wao. Roho ya uasi inaanza kuwa na nguvu kwa kiwango ambacho hawaoni mazuri ambayo Musa amefanya kwa ajili yao. Wanajitahidi kumuonesha mapungufu na madhaifu walio nayo mbele za watu wengine
wakamwambia Musa, hatuji sisi. Hao jamaa walikuwa na ujasiri sana. Yaani mtu ambaye akikaa na Mungu kule, Mungu anajifunua kwake, kwa wengine anasema kwa sauti, lakini jamaa wanamwambia we ni nani hata utuongoze, we ni nani? Walijizima data. Mwambie mwenzako walijizima data. Inahitaji wasi wa hali ya juu sana Mstari wa 14, kisha ukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala ukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. 15, Musa akakasirika sana. Na unajua Musa alikuwa na kigugumizi, na mnajua watu wenye kigugumizi wanakuwa na hasira Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usiikubali sadaka yao. Mimi sikutoa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Biblia inasema Musa akamwambia Mungu, watu hawa wamenijibu vibaya, wameshindwa hata kuheshimu mamlaka na nafasi ulionipa. Ninaomba hata sadaka zao usizikubali. Walikuwa wanamuona Musa kama sawa na wao, wasijue ya kwamba Musa ni sauti ya Mungu kwenye maisha yao. Ni kama makanisani huwa anawaambia Wakristo, mchungaji wako ni sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Chochote nitakachosema juu yako, Mungu atakifanya kama nilivyokisema. Tunaweza tukalingana umri, tunaweza tukalingana elimu, tunaweza tukalingana uwezo, hata unaweza ukanizidi katika maeneo fulani fulani, lakini ikija kwenye nafasi yangu, ninabaki kuwa sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Na ndiyo maana mtu yeyote anayetaka kufa mapema, anayetaka kuharibikiwa mapema, ni kufanya vita na mtu anayeitwa mtu wa Mungu. Neema usiyoiheshimu haiwezi kuyasaidia maisha yako. Neema usiyoiheshimu haiwezi kuyasaidia maisha yako. Na ndiyo maana huwa na washauri wa Kristo, na naomba niwaambie na wale wanaotufuatilia, hauwezi kumzungumza mchungaji wako vibaya alafu ukaleta sadaka zako mbele za Mungu Jumapili, alafu ni yeye anayeziombea ukafikiri utabarikiwa. Haiwezekani. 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 Musa akamwambia Mungu, hata sadaka zao usizipokee. Ona Hesabu 16 mstari wa 28 mpaka wa 33. Nitasoma kwa haraka kama andiko letu la mwisho. Hesabu 16 mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 33. Biblia inasema, Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikufanya kwa akili zangu mwenyewe. 29. Kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Tutulie. Musa anasema hivi, sio ishu ya sadaka zao tu kukataliwa. Anasema kama Kora, Dathan na wale watu wengine 200 viongozi walioamua kushindwa kuheshimu neema na nafasi ambayo Mungu amenipa, anasema hivi, kama watakufa kifo cha kawaida kama watu wengine wanavyokufa, basi Mungu hajaniita. Musa anasema basi Mungu hajaniita. Unajua kuna kitu ambacho watu wengi huwa hamjui. Watumishi wa Mungu unaweza ukaijeruhi mioyo yao, lakini huwa tuna maneno fulani hivi ya hekima, kama Paulo, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Lile neno Bwana atakulipa sawasawa na matendo yako, unaweza ukaliona jepesi, lakini tafsiri yake anasema, ninakukabidhi Mungu ushughulike naye. Musa akasema kama watakufa kifo cha kawaida, Bwana hakunituma.
Ona mstari unaofuata, mstari wa 30. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na kola na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Musa akasema neno, akasema kama Bwana atapasua ardhi ikafunguka ikawameza wao na familia zao, anasema ndipo watu wote mtajua ya kwamba Mungu ameniita. Biblia inasema alipomaliza kusema, nchi ikagawanyika chini ikawameza wao na familia zao, alafu ikajifunga. Kora na Dathan na wale viongozi walikuwa ni watu wenye nafasi katika Israeli, ila walishindwa kuheshimu mamlaka ambayo Mungu alikuwa ameiweka juu yao, ambayo ni Musa. Naomba niwaambie, kama hauwezi kumheshimu mume wako nyumbani, Mungu hawezi kuona unastahili kuinuliwa kwenye maeneo mengi kwenye maisha yako. Kama hauwezi kuheshimu wazazi wako nyumbani, Mungu hawezi kukuamini kwa nafasi kubwa huko nje. Kama hauwezi kuheshimu mchungaji wako, Mungu hawezi kukuamini kwa nafasi kubwa huko nje. Unyenyekevu ni moja ya kigezo cha msingi na cha muhimu kwa mtu anayetaka kuinuka na kuangaza. Neema usiyoiheshimu haiwezi kuyanufaisha maisha yako. Mungu anapotaka kupima kwa kiwango gani unastahili kwenda hatua zaidi, moja ya eneo atakalolitazama na kuliangalia ni kiwango cha unyenyekevu wako katika mamlaka iliyo juu yako. Naomba tusimame.